Kwa mpenzi mbiti wamba tangu, na kuramba tangi sana mpenzi mbiti wamba tangu, na chukumbu tuwa afamba tasi hii kukuandikia na ruambiti hii kumbia na kurombo tofu samba tana. Mekumisi mbiti tamba tangu ni kuomba tone, si ukumbu tuche kiamba tasi ni kuomba tone. Tembe tena, mimi na kulombo tofu sana. Penzi mbiti, wamba tako, erimbi tiko on this.